My Lord Bishop, nikulete zawadi yangu sahi, kwa sababu mimi mheshimiwa rais akimaliza kuongea, mimi nitatoroka. Mambo ya speedy speedy hii na makelele siwezi siku hizi, inanipatia headache. Kwa hivyo mimi ningependa tumalizane mapema ndio mimi nitoke pole pole. Sini namna hiyo? Sini namna hiyo? Na nuncio, mi bahasha yangu ni ya white, sio ya brown ile ulikuwa unasema. Yangu haina mambo mingi, ni zawadi kidogo tu ya rafiki, si ndio? Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu aendelee kulinda taifa letu la Kenya. Asanteni sana.